Oa sasa sikiliza. Uendelea naye tu. Si unajua mimi kawaida yangu, friji bovu aligandishi. Na ninapotoka hapa naenda pale kwa jirani yako kulimwaga pale. Unajifanya mwema, mnapiga story, unamchekea. Kumbe unamdabangula mke wake. Naenda kumwambia. Baze Mambwende. Nani? Mimi hapa midabangulo mdogo wako. Okay. Nakusikiliza washemaji. Unajua kuna vitu vingine vinafurahisha vipi lakini shemeji nimemkuta. Shemeji yako mpuzi yule. Nimemkuta makofi kakimbia huko pasipojulikana. Vipi umekuja kula? Kusukula, nimeshiba vizuri tu hapa. Ndio maana nimepata nguvu ya kukuletea wewe umbea. Kwa hiyo kaka, wewe umerelax kabisa, umekaa, umepoa, yani tena umenyosha, umechola na nne kabisa. Hujui hadi sasa mkeo yupo wapi. Ama kweli wahenga anasema babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Wewe ukiangalia izura mtu anaweza akala mali yangu kizembezembe. Mimi naua mtu. Alafu hujawahi kusikia ile neno cha mtu mavi. Mi ndo mavi mwenyewe, mi surangadu, yani mi mtu akichukua cha kwangu, nakata, nafunua, naua. Tuachane na hizo porojo, mi nimekuja kukupa habari nzito kuhusu mkeo. Kalisti, hebu njoo tuongee mara moja basi. Hi? Oa sikiliza, wewe ushaya kanyaga, tulia nimwambie blaza ukweli. Umesikia sa blaza? Sikiliza nikwambie. Naomba dakika mbili tu, mimi nataka nizungumze na wewe mara moja tu. Hebu nisikilize, subiri nimalize kumwambia ukweli blaza, ndo nije nikusikilize. Wewe ushayatimba, kaa kwa kutulia. Blaza vipi? Upo tayari kuzipokea hizo habari? Gozi. Vipi ndugu yangu? Kwema tu ndugu yangu. Mbona umepotea hivyo onekani? Unajua tena kazi zangu. Hapa kati niko nasafiri safiri sana. Ila baada ya kuoa nimeamua kutulia nyumbani. Bwana karibu sana kaka. Basi ngoja nitoe kiti ili tukae tuongee. Hapana. Kikweli siwezi kukaa. Maana kuna mambo yananichanganya sana. Kuna kitu gani tena kinakuchanganya? Kuna mtu alikuwa anatembea na mke wangu. Ni muda mrefu nilikuwa nasikia hizo taarifa. Ya kuzipatia majibu. Kwa sasa nimeyapata. Kwa hiyo unamaanisha umeshamjua mbaya wako sasa? Kwa sura sijabatika kumgundua. Ila nilimkuta akiongea na mke wangu tena habari za mapenzi. Aisee pole sana kaka. Unajua nafahamu unaoyapitia maana mke anauma. Sawa. Ninaona bora nikuache kwanza nikapumzike. Maana najisikia kuchoka. Sawa, haina shida. Basi kama utapata time ndugu yangu tuonane tuzungumze maana muda mrefu sana. Blaza, mbaya wako amekuja bwana, njoo. Weka listi we. Weka listi. Njoo bwana nakuzingua. Hatari. Vipi blaza, jamaa aliondoka mnajuana? Sio kujuana tu. Ila kuna vitu ambavyo nimevigundua wewe unavifanya kwa yule bwana. Hey, vitu gani hivyo? Yule kuna mtu anatembea na mke wake. Na kwa situation ninayoiona hapa, hii inaonyesha dhahiri kwamba wewe ndio umehusika. Baza taratibu basi na wewe usiweke sana loud speaker, usizoom sana taratibu. Alafu umesikia brother, leka kuoga siku la taratibu kimya kimya. Yaani kama ujui kitu. By the way, wewe si ulipanga kwenda kumwambia kaka yako kwamba mke wake yupo huko ndani?
unaweza kufanya sasa hivi, lakini ni kuahidi tu, pindi unavyonyanyua mguu wako kwenda kumwambia kaka yako, na mimi muda huu nitautumia kwenda kumfuata yule bwana ili aje kumchukua mgoni wake. Blaza, unakuwa kama vile na wewe una kaaba bana, wewe mtoto wa kiume. Saa ngapi mimi nimesema naenda kumwambia? Eh, saa ngapi babu? Kuwa mvumilivu. Yaani sikiliza letu moja, sawa? Kausha, jifanye ujui kitu na mimi sijui kitu. Una uhakika? Kwa hiyo hutaenda kusema tena. Blaza, wewe sio na wasiwasi kabisa kuhusu mimi sijui niende nikamwambie blaza kule. Sina hiyo mipango kabisa. We kama unapiga piga dabangula, kuwa huru, be free. Ukikosa maji, labda kama maji yamepelea ya kwenda mkaoge, nitume nitaenda kuchota. Labda kama una mkongo, mimi kuna wanangu kibao na mikongo kule, hawana hata kazi ya kuifanyia. Unanielekeza tu na kuletea kwa kuwa free. Sio, umeelewa? Kuwa na amani. Wakarisi we. Unajua ndisi ya mwezo habari, mbona unaponiambia habari za mko wangu unanipa kimuamue? Na kwa kana ongea nje vile. Jo, nipo mzio na mshawasha bwana. Ghamu. Ah, umesikia? Aniambie kuhusu mko wangu kafanya nini? Yaani mimi nilikuwa nimekuja na mtafuta kwa sababu mimi na shemeji tumebeti. Kwa hiyo timu yake imefungwa, mimi nimepata ushindi. Uwe mbavu wewe. Unifundishe mkao kucheza kamari wewe. Wewe zitaisha. Kwenda hapo babu. Toka. Kwake niweza kabi ni blanks. Au wacheza kwa kuluturuki wale. Mbwa wewe. Wana ndugu yangu kushushuliwa. Hivi wale wana nini wale? Mbona kila siku ugomvi? Ndugu yangu na mwanamke pale kuingia sehemu mbaya. Afikingine unajua kama ule mwanamke kabla jana jamaa unajua mimi nilikuwa nampenda sana. Ila ndio hivyo haina jinsi. Ila maisha ninayopitia sasa hivi yananisikitisha sana. Nilitamani ni angekuwa kwenye mikono yangu. Ndugu yangu, hata kama ulikuwa unampenda, ulikuwa unampenda zamani. Sasa hivi kashakuwa mke wa mtu. Ndugu yangu, mke wa mtu sumu. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Hivi unajua wakati wanagombana mimi nilikuwepo. Na wakati mwanamke anakimbia nimemwona kaingia kwenye chumba cha gozi. Sasa ndugu yangu, huo unaoleta wewe ni wivu. Kama mwanamke ulimkosa, ulikuwa unampenda, inabidi umshukuru Mungu. Sasa unaanza kumsingizia tena, kuanza kumzushia zushia mambo, sio kweli. Hapana, nimemwona kwa macho yangu. Bwana, masuala yako ya wivu haya usiniletee mimi. Kama wewe unampenda ule mwanamke, mfuatilie kivyako. Sawa bwana. Ila sio kwamba umzushie zushie mdada wa watu. Ndio maana tunaitwa wambea. Hi, wewe vipi? Mbona nyumbani kwangu na mabegi? Karisti, usijifanye umesahau kilichotokea. Yaani mume wangu kashindwa kabisa kunielewa, kaamua kunifukuza. Kwa alipokufukuza ndo kaambiwa huku ndo kimbilio. Unafikiri mimi nitaenda wapi? Aliyakuwa wewe ndo sababu ya yote haya. Kwa mimi nimekuja hapa ili tuishi wote. Eti nimeamua nije niishi na wewe. Nani alokuambia mimi naishi na mwanamke? Nani alokuambia mimi naoa? Mimi lengo langu na kukutongoza kote kule ni kudabangule. Nikisha kudabangula, nije nikuache, nikutelekeze. Hata kama ungepata mimba ilikuwa inihusu. Ni yako wewe na mmeo. Maswala ya kuja huku, kilichokuleta ni nini? Hebu nisikilize. Wewe toka hapa, nenda hata kwa ndugu yako, tafuta chumba sehemu yote ya kujihifadhi. Ukishapata, rudi, mimi kukudabangula niko tayari, ila mimi kusema niishi na wewe impossible. Kwa hiyo Karisti, maneno yote ulikuwa unaniambia, ulikuwa unanidanganya. Kwa mimi ni mwanamke wako kudabangua tu basi na kuniacha. Sasa mimi nitaenda wapi na hapa sina ndugu yoyote? Sasa hilo swali la kuniuliza mimi utaenda wapi? Wewe sikiliza, wenzako wanatoka mikoani huko, wanakuja kuwaso da. Wanalala Mbezi stendi, wanalala Kariakoo. Wewe katafute sehemu kiframe Kariakoo, jishikize shikize. Ukiwa pale unakuwa unakuja na kudabangula kama kawaida. Sijui umeelewa? Lakini kusema niishi naye, ngoja kwanza niende na ndani, nachukua na ndara zangu, sije ukaniroga.
Karisti, kuna nacho na nani mimi hapa lakini? Vai. Kuna kitu gani, mbona unalia? Gozi. Kwa jinsi ninavyomjua Kalisti. Na imani atakuwa ameenda kumwambia mume wangu. Kama ameniona huko. Naona ndoa yangu iko hatarini. Gozi, naachika mimi. Na kinachoniuma mimi, makosa sio ya kwangu, ni ya mume wangu. Mimi naenda kudhalilika na ionekana mimi malaya. Hivi mimi sura yangu nitaiweka? Tulia sasa. Vai. Labda nikuahidi tu. Hakuna baya lolote ambalo litakuja kujitokeza. Na hiki ambacho unachokiwaza hakitakuja kutokea. Kivipi? Unaniambia hakuna baya lolote litakalotokea wakati umeshaona tayari mambo yashatokea? Nilivyotoka hapo nje, kuna kitu nilikigundua juu ya Kalesti. Na hata ile sababu ya yeye kuingia ndani ghafla. Alifumaniwa. Kwa hiyo huyu mtu ambaye aliyomfumania mimi ninafahamiana naye. Na kwa sababu hii mimi nafikiri hata kuwa na ujasiri wa kusema chochote. Kwa sababu nimeshazigundua siri zake. Mimi nafikiri kwa sasa huna sababu ya kujiongezea mawazo. Hebu tulia. Hilo halitotokea. I promise you. Sijui umeelewa. Lakini Gozi, nachoamini mimi hakuna gasiri naweza kudumu hapa duniani milele. Vipi kama watu wakigundua kwa hichi kilichotokea, unadhani wanaweza kuamini kama sisi hatujafanya chochote? Mimi na wazo. Wazo gani hilo? Kuliko kusingiziwa kama mimi na wewe tuna date. Unaonaje tukifanya kweli? Mi nafikiri hiko ambacho unachozungumza utakuwa hujafikiria vizuri. Na pia utakuwa unafanya maamuzi ya hasira. Kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Na hiko ambacho unachotaka kukifanya kwa sasa sidhani kama utakuwa unatengeneza. Isipokuwa utakuwa unazidi kuharibu. Mi nafikiri tungelipambania swala la wewe kutoka hapa kwanza. Na watu wasigundue kwamba wewe umetoka huko ndani kwangu. Alafu kama kuna swala lingine lolote tunaweza tukalizungumza baada ya hili. Mimi niko naomba tu nielewe. Mimi nimeshachoka. Kwa haya ninayopitia kwa mume wangu. Niko nahitaji kupata mwanaume wa kunipa furaha. Nahitaji pumziko. Mimi nimekuona wewe ni mwanaume fulani hivi. Mnyenyekevu, mstaarabu. Hivyo basi mimi naona unafaa kunipa furaha. Tafadhali naomba unielewe.